unaingia wengine inatumaliza. What is the problem? Hiyo kitu umefanya wewe ni unalala na amani, unaota, unaota. Eh? Pius, bwana, what have I done? Nimefanya nini? Niko yake Mungu anakupatia kifungu yangu kwa nyumba alafu ulifanya nini hiyo? No, you had a girlfriend. Pius, you had a girlfriend. Pius, stop shoutia kwa nyumba yangu nikakupatia kifungu. Ni sawa, ulinipatia kifungu. Si nilikurudishia tulimaliza. Sina shida na uliniambia ni Keja au sijui nini. Mimi sina shida na hiyo. Ulifanya nini? I told you very well. Vitu usishike. Ukawacha mchele, ukawacha spaghetti, ukawacha sauce, ukawacha kila kitu, machuisi makwenja nimejaza kwa fridge. Eh? Ukafanya nini? Ukapika na unga yangu ya ugali. Ay, Pius, bwana. Pius. Tufanye hivyo. Kwani hii masaa yote? Ngoja. Hii masaa yote unanishika Pius ni sababu ya unga? Unga yangu. I told you. Is that why you are causing mayhem? Si ungenipigia simu. Ka ugali nimepika kikombe moja, enkundia one nini ngumi moja ya ugali ndio Pius you are causing havoc here. Do you know na hiyo uchumi? Hiyo ngumi moja naweza ikula mimi. Hapana Pius bana, you can do better bwana. You can do better. Heri rafiki yetu ishe. Nitakununulia mchele. Nitaambia watu kitu ilitukosanisha, ulipika na unga yangu. Ugali ngumi? Yes. Sawa. Nitakuletea mchele kilo 5. Nataka unga yangu. Achana na mchele, sitaki mchele. Nataka unga yangu. Pius nakimbia mkutano. Nakimbia mkutano. Tuko na rally. Niko na rally nakimbia. Sawa. I will sort you. Ni sawa. Haina shida. Mimi nisaidie unga yangu. Wewe bana wacha. Bana wacha bwana. Wacha. Sawa. Nisaidie. Utaniona kwako sawa. Hautaniona kwako. Sikuone 30 sekunde. Sikuone. Shika umutu unakuja hapa mtu mzima unga. Si ununua unga? Unga yangu. Unga yangu ulifungua. Pius, nimekupatia pesa ya unga. Nataka unga yangu bwana. Hii tutanunua unga gani sasa hii? Tutanunua unga gani? Sawa, leta. Shika. Yo yo 600 wewe nunua packet moja. Unga gani? Packet unga gani? Pius, nimekupatia pesa. Nunua unga bwana. Unga sasa hivi tunaongea ni 5000. Packet. Packet. Wata. Shika. Chukua zote. Unanunulia unga nusu. Unga nusu. Unga nusu. Aleta nikupatie unga yote. Leta nikupatie unga yote. Leta nikupatie unga yote uone. Mtu mchenzi unapiga unga ndio unakuja kupiga makelele hapa. Nataka unga yangu. Sitashika pesa yako. Eh, oh. Kitu nataka ni hii. Ule msichana ulikuwa na yeye. Yeye ndiye anacho unga yangu iko wapi? Sawa. Nataka ni rahisi. Hiyo utapata. Acha nikimbie mkutano. Kwa nini unanipa haraka hivyo? Si utapata. Nipatie hiyo pesa kwanza basi. Saidia hiyo pesa. Wapi? Hautaniona kwako. Usinisikuone. Kwenda kabisa. Pisa, gari mbaya. Gari yako. Gari hata asesa, asesa wa insurance. Sununue yako. Sununue yako. Mtu hiyo ni single room unaishi. Nunua duvet. Unanyoa kama shoka. Nunua duvet. Nunua duvet. Watu hatumii blanketi bwana saa hii. Mtu umeweka mattress kama wewe bwana. Mtu mweusi unavaa shati nyeusi. Kwenda huko. Kwenda huko. Mama. Kwenda kabisa. Roje bwana. Umekaa passenger na wewe ndio unafaa kuwa driver. Mafi ni. Eh?